Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Kuwaji hapa, dakika zao Yanga. Inapoka kuna mmoja ndani mlango. Kamata vizuri kabisa mlinda mlango hapa. Nasir Talib wa Jamhuri. Hey. Si masara kwa kweli bwana. Si ndio Jamhuri tulizoea kweli. Inaatia bwana wanajaribu kucheza madamu haya. Wanaingia tena kule. Andani bwana hatari hatari namna gani hao vijana wa Yanga sasa? Ah. Wao wenyewe wanajisahau Yanga. Haya. Anakwenda Ali Osman kwake kule Abdulatif Omar. Abdulatif Omar Jamhuri. Jamhuri asogea huku Yanga anakataa. Yanga anakataa kweli kweli katakata hapa timu kubwa Yanga. Kwa maana watumia ule utaalamu wao. Unaanza tena kati kule. Arimu alikwenda kusaidia pale. Na wachwa pia mtoke bora. Namna gani? Baba tano wanakoma beki hapa. Waliokoma beki hapa wa Jamhuri. Mchezo mkali kweli kweli. Ndani kule bado hatari Jamhuri. Wanapiga Jamhuri ndani kule bado hatari katika lango la Yanga. Hakuna mtu bado kujipanga huko vizuri. Wanawahi kuondoa beki ya Yanga shujaa kabisa kule. Sasa pale mshaanza press na atafutwa mkoko iko mbali sasa. Yanga wanasogea sogea huko sasa kasi kabisa. Katika lango la Jamhuri bado hatari kule wanaingia ndani Yanga. Bado kule na kiwa na bado anaweka bado hatari bwana juu juu kule ni. Inakuwa ni kona. Yanga wanapenda kupiga kona hii. Kibwana Shumane ameingia kusaidia hapa. Tuangalie mambo yatakuwaje. Kwenda kupiga kona Yanga. Moja mbili tatu kwa moja juu juu hatari kule. Hatari kwa pia hatari huko. Kuri kapisa wa pesa Jamhuri hapa. Yanga anashambulia kama nyuki tena. Vizuri kabisa Jamhuri na mpira huo. Unarushwa tena kule kwenye lango la Jamhuri. Ingia Yanga bado tena. Anafanya nini hapa? Dari kwenye kasi kapita ndani kubada ni bada kata langwa ya bada tari kule atari kubada tari nini goal kick ni goal kick dakika tisini kwa mujibu wa kronomita yetu lakini mwamuzi mwenyewe anazake ngia ndani mwadi Yanga kubiziri kapita zunguka mtina bado wanatisha Yanga mwaga ndani mwadi atari mwadi gani kule goal kick ni goal kick kule tuangali mambo na kwenda hapa Shomari weka ndani kule unakuja juu hatari kakeba vizuri kabisa linda mlango huu vizuri kabisa.